Hii ni namna ambayo unaweza create gradients ambao ni kama color ambayo inakuwa layer inayocover object, yani zile endings za object zinakuwa zinaonekana very smooth. Ni mfano wa posters kama hizi. Kwa mfano ukiangalia kwenye hii poster ya kwanza, kwenye hii hapa image ya Dr. Tulia Ackson, unaona hii gradient, hii rangi ya blue ambayo ni mfumo wa gradient, yani kutokea huku chini ambako inakuanzia kwenda juu inakuwa inapungua intensity na ina cover object, inakuwa inaonekana very perfect. Kwa hata kwa mfano kwa posters nyingine kama hii gradient ambayo ni white gradient ilivyo cover hizi picha za watu watatu. Lakini pia ukiangalia hata katika hii poster nyingine ya 99 graphics, the way hizi endings za wachezaji zilivyokuwa smooth kwa kuwa covered na hii gradient ambayo ni blue bar ilivyo cover hapa. Kwa hiyo tutatumia poster hii kuonyesha mfano ambao original image ni hii hapa, ambao tuta apply gradient cover ili iwe katika mfumo kama huu. Kwa hiyo kufanya kitu kama hiki hapa, utaingia kwenye program yako ya Adobe Photoshop, uta create a new project. Kwa hiyo unaweza ukachagua color ambayo unataka, yani ile background color. Kwa mfano hapa tutaweka hii yellow, yani njano, uta create a new project. Then sasa uta import hiyo image yako au object yako yoyote ambayo unataka uifanyie hii gradient cover. Kwa hiyo uta select hii image yako, hiyo object yako au layer yako, then utaenda hapa kwenye hii adjustment layer, then uta click, utachagua gradient. Kwa by default itakuja gradient yenye color ambayo iko hapa by default. Kwa hiyo wewe unaweza ukapick kuweka color ambayo unayoitaka, ukaedit kuweka color ambayo unaitaka. Unaweza kuweka color tofauti na background au sawa na background. Kwa mfano hapa mimi nitatumia color sawa na background, kwa nita place okay. Na huu upande wa pili pia kwa hii ni gradient, inakuwa ina color ambazo haziko uniform. Kwa kuna sehemu inakuwa imekolea sana, kuna sehemu inakuwa haijakolea sana, imepauka. Kwa mfano hapa nitasema hii ending ya huku ngoja nifanye iwe imekolea, kwa nita press okay. Sasa kwenye gradient, katika hii sehemu ya kufanya adjustment kwenye editing, cha kwanza ni kwenye hii style, sababu hii ambayo iko hapa ni linear ambayo mimi nitaenda kuitumia, lakini kuna style nyingine. Kwa mfano unaweza ikawa ni radio maana inakuwa kama vile ni duara, ambapo center inakuwa either imepauka au imekolea, tofauti na kuzunguka ile cycle. Kwa unaweza kuweka angle, unaweza kuweka diamond, lakini mimi hapa nitatumia linear ambayo itakuwa ni line. Kwa hiyo kwenye angle hapa unaweza ukaadjust mwenyewe, ukaona unataka gradient itokee katika angle ipi. Kwa mfano ukiweka hapa inakuwa ina change position ambapo inatokea hiyo gradient. Kwa mfano nikiweka 90 inakuwa inatokea chini, nikiweka 270 inakuwa inatokea juu, nikiweka let's say 70 inatokea kwa chini hivi kidogo, kwa ukiweka 45 inatokea kwa huku chini kushoto. Kwa mimi niseme nitaweka, kwa mfano nikiweka 180 inatokea upande wa kulia. Kwa mimi nitaweka gradient yangu itokee chini, kwa nitaweka 90 ambayo itakuwa inatokea chini, kwa nita place okay. Lakini pia unaweza kwenye scale hapa, haki unaweka intensity ya gradient, unataka iwe inakolea kwa kiwango kipi, kadri inavyoishia iwe imekolea sana au iende inapauka sana. Kwa unaweza kaweka katika intensity ambayo unataka kwenye scale hapo. Kwa hiyo sehemu nataka iwe katika intensity ya 45, kwa uta place okay. Kwa sasa pia unaweza uka adjust position ya gradient yako, lakini ili kuweza ku adjust utaiconvert kwanza, uta right click kuifanya iwe ni smart object. Kwa uta convert to smart object, then utabonyeza kwenye keyboard yako shortcut ya ku adjust position control T, then utaweza ukai-move either kama unataka kuishusha. Kwa ukiangalia ukiishusha hapa inakuwa hivi,
Kwa hiyo ukitaka labda undo, kubadilisha ile scale ya gradient, utabonyeza shortcut ya undo, yani kurudi back, ambayo ni Control Z. Kwa Control Z unaona, bonyeza gradient, unakasema nataka nipunguze intensity. Kwa utaongeza scale, labda nataka iwe hivi. Baneke 65, 67, utapress OK. Kwa vile ukitaka ku adjust position, utabonyeza hapa convert to smart object, Control T, utaweza ku adjust. Kwa sababu labda iwe hapa. Kwa utapress labda hapa. Kwa utapress OK. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukafanya kitu kama hichi, na mwisho wa siku ukafanya na vitu vingine, graphics ikawa inaonekana hivi, design yako ikawa inaonekana kama hivi.